Hakuna pale ambapo imeandikwa ati sasa hii BBI ikipita, wale ambao wanawania urais kina Raila Odinga, kina Musalia Mudavadi, kina William Ruto, ati kwamba wamesign, kuna mahali nasema wanasema kwamba wakishindwa watakubali matokeo. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba pia wengine wakishindwa watakuja kwa barabara waanze kupigana. Kuna kitu kingine ambayo pia hii BBI tuliambiwa itakuja kusuluhisha. Tuliambia hii BBI itakuja kuleta equity, yani usawa. Itahakikisha wale ambao wanapata nyadhifa kubwa kwa serikali ya Kenya, kwa kuwa wanatoka jamii zote za Kenya, mkwe ni Mteso, ukwe Mgusu, ukwe Mzabaoti, ati kwamba meritocracy ndio itakuwa ina determine nani anakuwa bunge katika ofisi fulani. Hata baada ya hiyo juzi tulifanya appointment, wale watu wakubwa kubwa wanatoka tu jamii moja. Wale watu ambao waliura katiba wakasema for any bill to go before Kenyans for a referendum it has to go through parliament, hawakuwa watu wakumbafu, walijua itafika kwa bunge, tuifikie sasa, tuifanyie amendment ndio ikifika kwa